Nkoshamte, mume wa Marangoti, ameweka wazi mazuri na mabaya ambayo anakuwa anaambiwa na watu mbalimbali ambao wanakuwa na mshauri kuhusiana na mahusiano yake kati yake pamoja na Mama Dangote, na hii kaleta maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali ambao wanafuatilia hizi michongo, na inaonyesha kabisa watu mbalimbali wanafurahishwa na kile ambacho kinaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na Nkoshamte, hususan kwenye kapo yao. Inaonekana kwamba ni kapo nzuri sana ambayo inakuwa inavutia watu mbalimbali. Na kama unavyojua bwana, katika mahusiano ya kimapenzi pale ambapo mtakuwa ni watu wawili ambao mnaonekana kabisa mna mapenzi ya kweli, basi watu mbalimbali wanatamani vile ambavyo mnakuwa mnaishi na namna ambavyo mnakuwa mnaenenda katika maisha yenu ambayo mmekuwa mmekijichaguliwa. Asante sana. Hii ni Zaidi ya Story kupitia Kim Media. Asante pia kama umesubscribe, asante pia kama una like na kucomment. Umetisha kina mwanaume, kwa sababu hii ndio sehemu yako pekee kabisa ambayo inakusogezea matukio yote makali ambayo anafanya vizuri kina mwanaume kwenye social media. Nazungumzia kwamba tunakumilikisha kilichokuwa bora na sahihi kwako katika mwaka huu 2021. Lakini point ya msingi, hakikisha umesubscribe kwanza, na pale ambapo utakuwa umesubscribe, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utakutua mjini YouTube, alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa mwaka huu 2021. Hakikisha usiwe mchoyo kwa kushia kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako. Nazungumzia kwamba jukumu lako ni moja tu, kuhakikisha kwamba una share link kwa washikaji zako, yani ndugu jamaa pamoja na marafiki, na pia unapata time nzuri ya kuenjoy na kuburudika kile ambacho wewe umeburudika kupitia Kim Media, si ndio? Exclusive story pamoja na ma story kibao ambayo anakuwa anafanya vizuri sana kupitia pande za 255 nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, na kutuguzia, alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa. Asante sana kwa timu nzima ya Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers ni Makipaza. Asante kwa timu yako na karibu sana. Ebana, mpaka sasa hivi kuna mambo mengi sana mazuri na mabaya ambayo ameweka wazi kabisa Nkoshamte kuhusiana na kapo yake pamoja na Mama Dangote, na mambo yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii imetokea baada ya Nkoshamte kuonyesha namna ambavyo anakuwa anapata message mbalimbali ama ushauri mbalimbali kutoka kwa watu wake wa karibu kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Mama Dangote, na hii ikapelekea kusema kwamba kuna baadhi huwa wanafurahishwa, lakini kuna watu huaga wanakereka na kapo yao ama mahusiano yao kimapenzi kati yake pamoja na Mama Dangote. Hasa mambo yamekuwa ni mengi kina mwanaume, na nikukumbushe kwamba Nkoshamte kwa mara ya kwanza kabisa ni jamaa ambaye amevumilia vitu vingi sana, kwa sababu kama unavyojua bana, Nkoshamte tu baada ya kuonekana na Mama Dangote kwa kipindi cha nyuma, alionekana kabisa ni jamaa fulani hivi ambaye ni mzugaji, yani amefuata pale pesa kwa Mama Dangote na sio mapenzi ya kweli kabisa, na ile ikampa shida kinoma noma. Na kuna baadhi ya kulungu anasemaga kwamba ni kitu kizuri sana kuamini kile ambacho unakiamini, yani anazungumzia kwamba ni kitu kizuri kuamini kile ambacho unakuwa nakifanya, hata kama kuna washikaji ambao watakuja kukukatisha tamaa. Nazungumzia vile vijembe ambavyo alikuwa anavipata Nkoshamte kwa kipindi cha nyuma, kusema kwamba wewe jamani, mpigaji una mapenzi ya kweli na Mama Dangote, mala Mama Dangote ni mzee, unaonekana kama una hadhi naye na nini na nini. Kwa mambo alikuwa ni mengi kina mwanaume, lakini mshikaji alivumilia sana. Lakini mwisho wa siku jamaa aliwahi kufunguka na akasema kwamba kuhusiana na issue hizo ambazo watu wengi huaga wanazongelea, jamaa yeye sio maskini, jamaa ni mchapakazi kina mwanaume, na kile ambacho anakipata anaamini kwamba asaidiwi na mtu yoyote yule. Na kama watu ambao walikuwa nasania kwamba kusema kwamba Mama Dangote ndio mtu ambaye anamsponsor Nkoshamte kwa kila kitu na mambo mengine kama hivyo, na Nkoshamte anaonekana kama jamaa fulani hivi ambaye afanyi kazi na yeye katulia tu, lakini Nkoshamte alikuwa kutoa maelezo na kusema kwamba jamaa anapambana kidogo mwanaume, hakikisha kwamba anatengeneza njia yake nzuri kabisa. Kwa hiyo kile ambacho anashauriwa kupitia Instagram page yake ndicho ambacho amekiposti kupitia Insta story yake, na jamaa kwanza kabisa aliandika kama hivi: Mungu awadumishe milele mpaka siku ya kifo kitakapowatenganisha inshallah. Hiki ndicho ambacho amekiandika mtu wa karibu kabisa Nkoshamte kupitia Insta story ya Nkoshamte akaamua kuposti. Lakini mwingine alimwambia hivi: yani mbaki hivyo hivyo, hata mkigombana malizeni ndani, vidubwana huku nje visijue, maana sema ala wasimamie na wapenda. Lakini pia akashauriwa kwamba kati ya Nkoshamte pamoja na Mama Dangote, endapo watafikia time ambapo watakuwa wamekwazana ama watakuwa wamegombana, basi mambo yao yaishie humo ndani, sio kuyapeleka public. Na kama unavyojua bwana, siku zote kile ambacho mnakuwa mnafahamiana alafu mwisho wa siku mkakipeleka kwa watu wengi, huaga ileti picha nzuri ama tafsiri nzuri, na mambo yanaweza kani mabaya zaidi. Wanasemaga kwamba kile ambacho kinafanyika ndani basi kisitoke nje, hasa kwa watu ambao wapo katika ndoa. Lakini chengine ambacho ameshauriwa ni kwamba hii kapo isije kuvurugwa jamani. Sitokuja kuelewa anko mama yetu huyo, hatutaki kusikia kosa hata dogo. Yeah, ikinicho ambacho pia amekiandika
miongoni mwa watu wa karibu pia Uncle Shamte akawa amemshauri kusema kwamba hii kapo isiye kuvurugwa jamani, sitokuja kuelewa Uncle mama yetu huyo, hatutataka kusikia kosa hata kidogo. Hiki ndicho ambacho ameandikiwa, vitu mbalimbali anaandikiwa na vitu mbalimbali anashauriwa Uncle Shamte kwa kile ambacho inaendelea katika mahusiano yake yeye pamoja na Mama Dangote. Kumbusha kwamba Uncle Shamte bana, kuna story nyingi sana ambazo ziliwahi kuibuka haswa kuhusiana na pia Uncle Shamte baada ya kumposti mtoto wake ambaye alimposti kupitia Insta story yake na akaposti picha alafu baadaye akaandika tu my daughter. Mambo kani mengi kina mwanaume, watu wakanazungumza vitu vingi sana kuhusiana kile ambacho kimetokea. Vipi Uncle Shamte ana mtoto mwingine, imekuwaje kwa Mama Dangote na nini na nini? Watu wakategemea kwamba kwa kipindi kile ambacho amemposti basi huyu mtoto ambaye ni mtoto wake labda Uncle Shamte, watu wakazania labda kuja kutokea tatizo kubwa sana kwa kati yake pamoja na Mama Dangote, lakini sio hivyo ambavyo watu walikuwa wamezania, bali mambo yalikuwa yameenda mazuri kina mwanaume. Asante sana unaisikiliza na kuitazama Nitoke Media, hakikisha umesubscribe lakini pia umelike na kucomment, kwa sababu sisi tunakupa kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako, lakini pia tunakumilikisha burudani ya kutosha kabisa. Na burudani ya kutosha naweza kuniuliza ni kwamba burudani inakuwa inapatikanaje? Sasa hilo ni swali zuri sana, lakini nikwambie kwamba kupitia Kimedia, kwa sababu kutokana na matukio yote makali ambayo yanakuwa na happen alafu exclusive tunakwenda kusogezea, kwa hiyo yale matukio bana unakuwa unapata time nzuri ya kuenjoy. Yani unajua bana bongo zile story zote pambe na zungumzia umbea wote ule ambao wanakuwa wanazagaa town zipo na kusogezea, alafu unakuwa unenjoy kabisa vizuri vizuri sana. Asante sana kwa kutazama, mimi naitwa Othman Roja. Asante kwa wewe ambaye always una subscribe lakini pia una like na comment kupitia Kimedia. Umetisha kina mwanaume, asante kwa time yako, mimi naitwa Othman Roja, kwa heli kwa sasa.